Hello, karibu katika Riami Swahili Technology. Leo tutajifunza jinsi ya kutoa ama kufuta application katika kompyuta. How to remove uninstall application on computer. Cha kufanya, nenda katika search icon ya menu. Unaweza ukatype neno control panel, maana yake ni panel ambayo ina control computer. Then utachagua hiyo icon ya control panel. Inapofunguka utakuwa kuna list ya hizo setting ambazo unataka kuzifanyia. Make sure katika view by unachagua category, then unaenda katika application ya program, click install a program, then utachagua hiyo program ambayo unataka kuitoa. Sisi tutatumia STPA USB modem, right click, tutaona option ya install. Njia nyingine unaweza ukaiclick, then juu kule kutakuwa kuna icon ya install. Vile vile unaweza kuinstall kwa kutumia njia hiyo. Click, then kutakuja option ya are you sure you want to complete remove. Je, unataka kuitoa moja kwa moja? Yes. Then hapo tutaona application ama icon inapotea. This means that imetoka katika kompyuta. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Riami Swahili Technology. Asante.